tatu. Shika mwenzangu mkono musalimie. Mwambie hiyo. I came from a very far country. Natoka inchi ya mbali sana. Took us many hours to come here. Tunatumia masaa mengi sana kufika hapa. God gave me a word for Kitale, for all of you. Na Mungu akanipa neno kwa ajili ya Kitale na kwa ajili ya kila mmoja wenu. This is the word that God gave me. Hili ndilo neno Mungu alionipa. He wanted me to tell you. Alitaka nikwambie. That he loves you. Ya kwamba anakupenda. That he cares about you. Ya kwamba anakujali. When you're sad, God feels it. Wakati umekasirika, wakati una furaha, Mungu anahisi. God is concerned about you. Mungu anahusika kukuhusu. If you're here and you're not saved. Kama uko hapa na hujaokoka. Even when you're doing all the bad that you do. Hata kama unafanya mambo yale mabaya unayofanya. God in heaven cares about you. Mungu aliye mbinguni anakujali. He told me to come here to tell you today. Aliniambia nije hapa nikwambie leo. It's time for you to give your life to him. Ya kwamba ni wakati mzuri wa kutoa maisha yako kwake. It's time for you to be born again. Ni wakati wako wa kuzaliwa mara ya pili. Kwa manamba.